Karibu tusimame na Mungu kwa ajili ya hatima njema ya taifa letu la Tanzania. Ninaomba nianze kwa maombi mafupi. Mungu uliye hai, Mungu wa neema, wewe ndiye mwanzilishi wa mataifa yote. Hata taifa la Israeli ulilianzisha wewe. Hivyo tunaamini hata taifa la Tanzania ulilianzisha wewe. Tunarudi kwako Mungu uliye hai. Kwenye kitabu cha Biblia umeonyesha ya kwamba taifa linaweza likazaliwa siku moja, wewe kama ukiamua. Mungu, tunaomba taifa letu la Tanzania lizaliwe upya. Tunaitakia hatima njema taifa la Tanzania likachukue sura ya kimungu kwa ulimwengu wote, ili libebe ujumbe wa kimungu kwa mataifa yote. Amani ambayo tumekuwa tukihubiri, Bwana, sasa tukaihubiri zaidi kwenye kipindi hiki ambacho dunia imejaa machafuko, imejaa ugomvi, imejaa uovu wa kila namna. Naomba ukatufanye kuwa taa ya ulimwengu. Ninaomba kwa jina pekee la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mtu wa Mungu, jana nilianza na ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alikuwa amerudi nyuma, akawa mganga kwa sababu ya changamoto za maisha, ila badala yake hali ikawa ni mbaya zaidi mpaka akatelekeza familia yake. Lakini Mungu akanitumia kumrejesha kwenye wokovu. Na niliongelea namna ambavyo alirudi nyuma tena, na nikamwambia Mungu, mikono yangu ninaomba isitumike kuingiza mtumishi tapeli kwenye kazi yako. Kwa nikamwambia Mungu, kama unajua ya kwamba hata kuwa mtumishi wako mwaminifu, ninaomba ufute utambulisho wake wa kitumishi. Na hapo alikuwa ana utambulisho mkubwa sana kuliko hata mimi. Alikuwa na connection nyingi za huduma. Na kumbuka hapo sasa alikuwa anaenda kupata cheti cha theology. Mimi sina cheti cha theology. Niliamua kwamba nimtumikie Mungu kwa wakati ambao ananitaka. Nisikutaka niwe na Luka stage. Kwambia kama Mungu atanitaka nisome theology, ataniongoza. Basi kwa ufupi ni kwamba huyo mtu wakati namuombea hivyo, nilimwambia Mungu, ninaomba kama unamfuta kazi ya utumishi, mpe kazi nyingine. Mpaka ninavyosema hivi, huyo mtu yuko kazini, anafanya kazi, ameajiriwa, ingawa hana cheti cha professional. Alikomea form 6, lakini bado alipata kazi bila cheti. Na alipofanya kazi siku 2 wakampandisha cheo. Mpaka leo anafanya kazi. Nini ambacho nataka ujifunze ni kwamba pamoja na kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kusema chochote kwa mtu kikatimia, bado Mungu anataka tuonyeshe upendo. Juzi nilikuwa nasoma kitabu cha Waefeso sura 4 yote, ambapo nikajifunza yote kwamba Mungu anahusisha kwamba katika yote tufanye kwa upendo. Yaani utambulisho wetu ni Mungu na Mungu ni upendo. Kwa yoyote tuyafanyayo, ili mamlaka yetu ili mamlaka yetu ya kimungu itofautiane na mamlaka ya shetani, ili watu watutofautishe kati ya mamlaka tulio nayo ya kimungu na mamlaka ya kishetani, lazima tuonyeshe upendo. Mamlaka yetu ya kimungu bado ibebe upendo. Kwa huyo mtu wa Mungu mpaka sasa hivi ninavyosema ana kazi. Nakumbuka aliwahi kunitishia mpaka kufanyeje kuniua, lakini kwa ufupi ni kwamba hata mshahara wake unaingia kupitia akaunti yangu ya benki. Maana wakati anapata kazi hakuwa na NIDA, hakuwa na benki akaunti. Kwa hiyo akaniomba mshahara wake upitie kwenye akaunti yangu ya benki. Na sijawahi kula hata 100 yake moja, kwa maana ya kwamba yani kumdhulumu. Sijawahi. Lakini kumbuka tuliyoyapitia. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mnanielewa kwamba tunaposimama na taifa la Tanzania, kuna watu ambao wametukosea, kuna watu ambao wametutendea mabaya, lakini pamoja na hayo, kwa kuwa sisi tunamhubiri Mungu, tunamhubiri Mungu kupitia Yesu Kristo aliyeishi duniani akateswa
na bado akawaombea msamaha waliomtesa, kuonyesha upendo wa kimungu, kadhalika na sisi tuibebe hiyo sura ya Yesu, ili hata wasiomjua huyo Yesu wetu tuliye naye waendelee kujifunza kwa matendo yetu. Bwana Yesu alituambia kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi ya dunia. Kwa hiyo nawasihi sana watumishi wa Mungu, Wakristo wenzangu, pamoja na haya yote, hebu tuionyeshe dunia ladha ya Yesu Kristo tuliye naye. Leo nina ujumbe, lakini kabla ya ujumbe naomba sasa niongezee ushuhuda huu ambao utanisaidia kulinki na ujumbe wangu na neno la Mungu ambalo pia Mungu amenipa. Mwaka jana 2024 mwanzoni, Mungu alinionyesha ndoto, alinipa ndoto, ambapo kwenye hiyo ndoto inaonekana kwamba nilikuwa ninavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini katikati kulikuwa kuna uwanja, na huo uwanja kama uwanja wa mpira. Lakini kwenye huo uwanja kulikuwa na kichaa mkubwa, bonge la mtu, yani ni mtu ameshiba. Kwa alikuwa anazuia watu wasipite. Basi mimi nilikuwa ninaenda na kabaskeli kangu. Ninaenda nikapita kadaraja fulani kadogo. Nilipokaribia kwenye hicho kiwanja, basi nikasema, kwa kuwa alikuwa anakataza kupita katikati ya uwanja, nikasema basi mimi ngoja nipite wapi? Pembeni, nisije nikamsumbua. Aliponiona akatoka katikati ya uwanja, akanikimbilia kule ninakopitia ambako kulikuwa pembeni kabisa mwa uwanja. Basi alipokuja hivi, nikasikia ndani yangu ya kwamba simama imara. Kwa nikasema hapa sitarudi nyuma, itabidi nipambane mpaka nivuke. Kwa hiyo nikajitahidi, nikawa namkimbia, napambana kwa namna yote ile mpaka nikavuka. Nilipoamka kwenye hiyo ndoto nikasema hapa kuna vita iko mbele yangu. Miezi michache ikatokea changamoto kwenye utumishi wangu, kati yangu na mtu ambaye ni mlezi wangu wa kiroho, ni mlezi wangu wa huduma. Ilikuwa ni vita kubwa sana. Lakini naomba niseme hiki, Mungu hawezi akakuweka kwenye vita bila kukupa password, bila kukupa kodi. Mimi sijapitia jeshi, lakini wanajeshi huwa wana kodi zao za mawasiliano. Kwa hiyo vita ilipokuja, Mungu akanionyesha, akanikumbusha ile ndoto. Kwa hiyo na ndani yangu nikasikia kwamba usiangalie nani unapambana naye kwa macho ya nyama, angalia rohoni. Kwa hiyo mimi nilipambana na huyo mtumishi wa Mungu, sio kwa kumwangalia cheo alichonacho, sio kwa kuangalia uhusiano nilionao kwake, bali nilipambana kwa namna kwamba nilikuwa ninamuona shetani. Kwa hiyo mimi nilisema kwamba hapa manake sipambani na huyu mtu, ninapambana na shetani ambaye amepata nafasi ndani yake. Kwa hiyo vita haikuwa rahisi. Kumbuka nilikuwa napambana na mtu ambaye ana nafasi kubwa serikalini pia. Ana nafasi mpaka kwa rais pia anajulikana, waziri. Yani ni mtu ambaye ni figa kwenye taifa letu hili la Tanzania. Lakini pia Mungu alikuwa amenionyesha kwenye ndoto kwamba kuna roho ya mauti. Kwa ndani yangu nilikuwa ninapambana na watu wengine hawanielewi, watu wa kanisani hawanielewi, lakini Mungu alikuwa amenionyesha kwamba kulikuwa kuna roho pia ya mauti kwenye huduma yake, lakini pia na physical kabisa, mauti kama mauti. Kwa nilijua kwamba Mungu ameniweka pia kwenye nafasi ili kumsaidia pia kwa habari ya utumishi wake na roho yake pia. Kwa ufupi, nilipokuwa baada ya hiyo vita kupungua, Mungu akanifanikisha, akafungua milango, nikaenda South Africa kwenye training ya huduma hii ya Leonard Bonke. Nikaenda kuzulia kupata mafunzo ya shule inaitwa School of Evangelism.
Niliporudi nikamtafuta huyo mlezi, maana siku zote maandiko yanasema kwamba unyenyekevu ni daraja la kupandishwa na Mungu, kwamba Mungu humpinga mwenye kiburi lakini huwapa neema wanyenyekevu. Na Mungu amesema kwamba anayetaka kuwa mkubwa na awe kama mtoto mdogo. Yesu alipoambiwa kwamba, naomba nisiongeze maandiko mengi sana, lakini Yesu aliwafundisha, alichukua mtoto akamwambia kwamba anayetaka kuwa mkubwa kwenu nawe kama huyu mtoto. Kwa niliporudi nikamtafuta huyo mlezi wangu na nikamwambia, ninaomba unisamehe. Sio kwa sababu Mungu alikuwa ameniambia nimekosea, ila unyenyekevu mbele za Mungu, hiyo ni tabia ya Mungu. Tukaongea vizuri na akanisimulia hadithi moja kwamba kuna siku nimeshangaa, kuna ndege fulani anatumika sana kichawi. Oh my God. Bundi, yes. Akasema kuna bundi amefia mlangoni kwangu. Aliposema tu hivyo nikakumbuka, ni ile physical death niliyokuwa nimeonyeshwa. Manake shetani alikuwa amepanga sasa akamilishe mauaji, lakini nilikuwa nasimama na huyu mtumishi wa Mungu. Pamoja kwamba nilikuwa siko tayari kukubaliana na kila ambacho ananitaka nikubali, maana najua ni shetani aliyekuwa anataka anilazimishe nikubali hicho. Kwa hiyo na nilipokikataa ikawa ni vita. Nikajua hii sio vita yake, ni vita yangu na shetani kupitia yeye. Kwa nilikuwa nambeba kwenye maombi, na nilikuwa nimewahi kuanzisha maombi kwa ajili ya kuombea kanisa analolihudumia. Tukawa tuna mikesha hapo. Kwa yote hayo manake pamoja na kutoelewana na nini, bado nilitunza heshima yake moyoni, ingawa kimwili watu walikuwa wanielewi, lakini pia bado nilikuwa nambeba kwenye maombi. Kwa hiyo leo mnaniona niko Marekani, kuna mambo mengi nyuma Mungu amenisapoti. Kumbuka hata hii kuja Marekani ni Mungu amefanya. Nitaushuhudia baadaye huu ushuhuda wa namna ambavyo Mungu amenifungulia mlango wa pesa ya kujikimu kuja Marekani. Maana ilikuwa inahitajika milioni kama 15 hadi 20. Na hapo kumbuka mimi sio mtumishi ambaye ana jina na title. Kwa hiyo niliamua kusimama na Mungu na Mungu akafanya. Sasa ninaomba nirudie sasa kusema kitu kimoja. Naomba samahani niweke simu yangu vizuri. Amen. Sasa naomba nisimamie vitu vichache kwenye hii clip yangu, ya kwamba Mungu anapokupa vita upigane, hawezi akaacha kukupa kodi za hizo vita zitakazo kuongoza kwamba okay, kumbe nipite hapa, kile kitu nilikionyesha. Jana tarehe 15 mwezi wa 10 2025 niliangalia video yangu moja mtandaoni imefikisha viewers 55,000 ndani ya siku 3, ikiwemo na ya leo ambao ndo imeanza. Nilimshangaa Mungu kwa sababu kuna video ambao nimekuwa nayo mimi sijawahi kufikisha viewers 400, sijawahi. Kuna video yangu moja ina miaka 5 sasa, lakini haikuwa na viewers 400, ilikuwa na viewers 300 na kitu. Then leo inatokea ndani ya siku 2 viewers 55,000 ndani ya siku 3. Nipokuwa na tafakari, ndipo Mungu akanikumbusha ndoto fulani ambayo nimewahi kuota, ila niliona kama niliandika Facebook, lakini nimeitafuta sijaiona. Hiyo ndoto niliota kwamba nilimuona Askofu Dickson Kabigumila ana seminar, anaongelea kwa habari ya mwanzo utumishi wake. Anasema kwamba akiwa mtoto Mungu alimwambia kwamba ukiacha kusimama na mimi katika kweli, adui zako atakuua, maana una maadui wengi. Basi kwenye ndoto Mungu alionyesha vile tulivyokuwa na Askofu Dickson Kabigumila. Ni mtu ambaye sio kwamba tuna ukaribu sana kivile.
Kwa hiyo kwenye ndoto pia ilionyesha kwamba nimehudhuria hiyo semina, ila tunaangaliana, hatuongeleshani, kwa sababu ya ile kwamba yani sio kwamba tuna ukaribu sana, hapo nyuma tumeblokiana kwenye mitandao, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo huo na mtazamo huo, ingawa wote tunaamini kwamba kuna kitu Mungu anataka tutumie. Na Mungu anafanya hivyo kwa sababu kuna wakati Mungu ana majira yake ya kuwaunganisha watu na kuwatumia pamoja. Kama huo muda hujafika, wakiungana wanaweza kuharibu kitu ambacho Mungu amekikusudia. Kwa ndo maana nilitambua hilo na nikaendelea kusema kuna kitu Mungu anataka tutumike pamoja. Basi kwenye hiyo semina nikashangaa ya kwamba alipokuwa anaelezea, sikashangaje akanipa maiki. Aliponipa maiki na mimi nikaanza kuelezea sasa. Situka tunaongelea nini, ila yani tulikuwa tunaongelea kitu fulani tukiunganisha pia na utumishi wetu. Sasa mimi nilipochukua maiki nikaanza kuongea, uzalendo ukawa umenishinda. Yeye alikuwa anaongea kwa mbele akiwa amekaa kwenye kiteni kama semina ambao mmekaa pamoja. Sasa mimi uzalendo kaniisha, nilipochukua maiki, aliponipa maiki nikaanza kuongea kwa ujasiri. Nikaamka ninaongea na hawa, naongea na huku, watu wakasisimuka. Sasa hiyo jana nilipoona hao viewers, ndo nikakumbushwa ile ndoto ya kwamba Mungu ameniingiza kwenye mission ya mtumishi wake ambao alimpa tangu zamani. Nakumbuka niliwaambia kwamba niliota ndoto juu yake mwaka 2021 mwishoni, kwamba amemuombea Magufuli mpaka akafufuka. Kwa hii ndoto sasa manake Mungu alikuwa anaonyesha kwamba kuna siku ataniweka kwenye mission ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye amesimama nao kwa muda mrefu. Kwa nini? Ili kwenye utumishi wetu Mungu anakupa kodi ili ujue kama unachokifanya kiko kwenye mapenzi yake, ladha yake, au umeamua kuvaa kazi ambayo sio ya kwako. Ndio maana na ujasiri wa kusema mengi, kwa sababu najua ni Mungu amenikusudia kwa wakati huu nisimame kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo Watanzania, ninaomba tusimame na Mungu. Mungu alitangulia kujua haya tunayoyapitia, lakini alituandalia njia ya kutokea. Kwenye Wakorintho inasema kwamba jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mpate kustahimili. Kwa Mungu aliliona jaribu lililoko mbele yetu, lakini alitufanyia mlango wa kutokea, alituandalia kodi ili tupite salama. Sasa watu wa Mungu, kwa huo ushuhuda ambao nimeanza na nini ambacho nataka kuhitimisha kwa dakika hizi chache ambazo zimebaki, ni kwamba watu wa Mungu, naomba nitumie hili andiko ili kuleta ujumbe wangu. Maana ujumbe wangu wa leo kwamba hebu tusimame na Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tusimame kwa ajili ya Tanzania. Nitasoma Samueli wa pili sura 23 mstari wa 8 hadi wa 12. Nasema kwamba haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yoshamu Mhakimoni, mkuu wa Makida. Huyu aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eliazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmoja wapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi, walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli waliokuwa wamekwenda zao. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mhalali, na Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi palipokuwapo konde lililojaa midengu. Nao watu wakawakimbia Wafilisti, ila huyo alisimama katikati ya konde lile, akalipigania, akaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Kati ya andiko ambalo liligusa maisha yangu ya utumishi
kwa habari ya kusimama na Mungu kupigana vita vyangu. Maana kwenye utumishi kuna vita, hata Paulo anasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Ndio maana watumishi wa Mungu ambao wanaogopa pale wanapoona kuna vita fulani iko mbele yao, wanaogopa, kuna namna hawawezi wakavuka level nyingine, kwa sababu tunavuka kutoka level moja kwenda level nyingine kupitia kupigana vita, kama Paulo alivyosema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Sasa moja andiko ambalo lilinihamasisha ni hili hapa. Tunaambiwa juu ya Shama, ambapo kulikuwa kuna shamba la Israeli limejaa dengu. Wafilisti wakaja ili walichukue. Na kwa sababu walikuwa na nguvu, watu wengi wakakimbia. Akabaki Shama peke yake. Akasimama katikati ya shamba, akalipigania mpaka Wafilisti wakakimbia. Nampenda sana huyu, ni role model wangu. Mimi usilikimbie shamba ambalo linawalisha watu wengi, ambalo ni kwa ajili ya watu wengi. Simama ulipiganie mpaka kieleweke, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kabigumila. Ulianza vita hii wengine tukiwa bado hatujui, lakini pia Mungu siku zote huwa anateua kiongozi kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo maana yake ni Mungu alikuchagua na si akili yako, na wengine Mungu alitukusudia tujoin baadaye. Sasa huyu alilipigania shamba lilojaa dengu kwa ajili ya chakula cha Israeli mpaka likavuka. Mungu ametupa rasilimali wa Tanzania kwa ajili ya kizazi hiki, lakini kwa ajili ya vizazi hata vya miaka 400 ijayo. Tunahitaji kusimama kuipigania rasilimali ya Tanzania kwa ajili ya chakula cha watoto wetu, wajukuu zetu, vitukuu vyetu. Kama hii ni Biblia inaeleza kwa habari ya kupigania shamba kwa ajili na Mungu akasimama pamoja nao. Maana yake watumishi wa Mungu mnao waona wanasimama kwa ajili ya Tanzania, sio wanasiasa. Maana hata hii Biblia inasema wao Waisraeli walipigana kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo, lakini pia Biblia inatuambia kwamba kuna mashujaa. Hebu kubali kuwa shujaa. Tusimame kwa ajili ya taifa letu. Natamani Mungu atupe mwongozo wa namna kuvuka bila maandamano. Mashujaa